Majimboni ni kwamba gavana wa kaunti ya West Pokot Professor John Lonyangapuo ametoa shinikizo kwa wanasiasa wenzake kufanya siasa safi pasi na matusi ya uchochezi kwa wakili Ruto kusita kutamka maneno ambayo yanaongeza uhasama, mojawapo ya majibizano ya kisiasa ambayo yanaharibu mazingira ya kisiasa nchini. Hayo yanajiri kazi wake ili kuhakikisha kwamba usalama wa shughuli ya kupiga kura upo ili kuhesabiwa kwa kura na kutoa matokeo ya kura. Naongea chafu sana, mbaya mbovu kuhusu minister anaitwa Eugene Wamalwa. I cannot imagine an upright man, honest, a distinguished leader, a man who's supposed to be a honest, serious Christian kama William Ruto. Naongea chafu. Unaweza kuita mwanamume mwanamke aje, ama unaweza kuita mama mwanamume aje? That man is mentally sick. Kwa mara ya kwanza taka nionye watu ya UDA, saidia ni yuki ongosi. Mbe watu wenye atasimama na ya vizuri, waongeleshe ye, ama apelekwe matare kidoka penye repair. Onekana hii parapara ya kutawa kusimama kwa president mekwa nzito.